Asante sana Jamu. The church, led by the moderator, family ya mama wetu, ikiwemo Jamle Kamau ambaye ndiye mimi tunajuana vizuri, viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, waombolezanzi wote. God is good and all the time. Hata mimi nimefika leo hapa kutoa rambirambi zangu na za familia yangu ambao wanajuana na Jamle Kamau vizuri, na pia rambirambi za wenzangu ambao wa chama ambacho ninaongoza cha Democratic Party DP. Kabla sijaenda sana, ningetaka tu kumjulisha mmoja wangu ambaye ni my deputy Jane Budhia. She is the deputy party leader, Democratic Party. Niko naye James Mwangi, National Organizing Secretary. Wale wengine wameenda maombolezi pande za Nanyuki, ambapo tumempoteza pia mwenyekiti who served for a long time in Nanyuki and also a former mayor wako pande ile. I know Jamle stood with me when I lost my mother in 2018, and several of the leaders who are here. And I know it's very difficult. Sometimes you can't even quite tell whether to believe what has happened or unaona kama ni miujiza. Because never, whether she is 96 or whatever, she remains your mother. Na kuna pale itafika uangalie kukaa ndani kuo. Unatafuta, unashindwa, hayuko. Seen by several other speakers kwamba, you know, losing a mother is a great loss. And I know, I can imagine the feeling. The words in the Bible, this gift, very special gift, ambaye Mungu amemweka miaka 96. We are not too sure whether we will make it ourselves. So we must celebrate. It's a great gift. When I last met a moderator, na kama ungeangalia kwa hiyo kitabu utaona pahali tumepigwa picha na mama. She was such a jovial person. That was 2013, 13 years ago. At a graduation ya one of our grandsons. A very amiable lady. It's for that reason that I could not miss and to call my brother Jamlek, na nimeshukuru Mushuno, tumejuana, although mimi najua tumekutana tena, na nikajua wale wengine wa familia. Kwa sababu naona muda umeenda sana, ningetaka tu kujibu na nishukuru Reverend kwa mahubiri yako. Sitarudia yale ambayo Senator Joe Nyoto ametukumbusha ya ile drum, mtu ya kupiga drum. Lakini mimi nataka kuhakikisha wewe Reverend kitu kimoja tu. Hii mambo umesikia, na kwa sababu uliitaja pale. Ati iko mtu anagawanya ati kitu, anasema kitu inaitwa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Mimi nimesimama hapa. Huyo kijana ambaye anapiga mdomo sana. Wanafanya kazi na Lee. Huyo kijana alikuwa amejaribu kusimama bunge toka 2002. Akajaribu kiti ya councilor, akawekwa chini na mama moja hapo. 2007 akajaribu chini. 2013 chini. 2017 chini. 2022 hii mtu unaona anaitwa Kasongo. Ndiye alinipembeleza mimi, akaniambia hii mtu ameumia sana. Patia yeye tikiti ya DP.
Nikamwambia huyu namjua sana. Hawezi pita, hakuna hawezi pita, unajua kwa sababu ya mdomo. Hajui kuongea na watu. Kasongo akanipembeleza tu akaniambia tafadhali JB. Hii mtu anataka sasa kufanya ati tufanye nomination ya chama yangu ya UDA na mimi najua ataanguka. Mpatie tu aende ashindwe kule mbele. Mimi nikaambia Ruto ni sawa tu mtume kwangu. Lakini nikajiuliza nitapaya mtu tikiti alafu aende aanguke? Kwani hata wewe Ruto unanichukua namna gani? Si ananibeba ufala sana? Ati ananiambia chukua huyu kwa sababu wewe unajua naangukaka huko kwenu. Like wewe chukua tu mpatie tikiti aende akaanguke huko. Sasa mimi nikarokota kijana, sinaona ni kirefu sana. Karokota nikapeleka kule kwa wananchi naambia hapana tumia lugha nzuri pole. Kijana akarudi akapata kiti. Kama sio mimi kumshika mkono kwa sababu ya hilo mdomo yake, watu walikuwa wamemkataa kule. Sasa kumbe Ruto wakati ameanza hii ukora yake, akaona mimi namwambia, anaambiwa na ndugu yangu Rigiji, wewe unafanya hii makosa, sisi tunalalamika. Mpaka mwishowe Ruto ameanza anakamata mpaka kijana yangu. Unachukua kijana ya Attorney General alafu unaficha. Nikaenda mpaka kwake nikamwambia mimi najua ni wewe uko naye, piga simu pigie huyu anaitwa Nurdin. Dakika hiyo kupiga kijana akaachiliwa. Ndio nikajiuliza wale wazazi na relatives wa wale wengine wengi mamia ambao wameshikwa na hawana fursa ya kufikia rais waseme wachilia yangu, nani atakuwa msaidizi wao? Na mnakumbuka wakati huo ndio huyu ndugu yangu Rigiji akaenda akaita press conference akashifu hayo maneno sana. Sasa nataka kukuhakikishia reference, ule kijana msimsikize, dawa yake iko hapa. Hakuna kitu ati anasema ati tutagawanya mlima ati tufanye nini. Agawanya mlima gani? Sasa pale nyumbani kama si kushika yeye mkono angepata kiti. Kwa sababu sasa amedanganywa na Kasongo watakuwa pamoja, si yake unajua mtamuona tu huku akiranda atakuwa hakuna pali atakuwa. Kwa sababu hakuna pali, ni kudanganywa na danganywa. Tunataka kuhakikishia this congregation, kwa sababu moderator ulisema iko mtu anataka kugawanya ati mlima hii ati east na west. Alafu ndio nikaambia Joe Nyoto akasema, nimwambia Nyoto hata wewe nataka nimeambia Kanini Kega, wewe Kanini Kega pia wewe acha kugawanya mlima. Kwa sababu Kanini Kega amezungumza akasema Rigiji mother mshikane hii mlima ikuwe kitu kimoja. Akasahau, nikaona kwani hata yeye anataka kugawanya mlima? Na mimi niko hapa tu. Lakini ameniambia ni vile unajua ameingia sasa upande huu juzi. So bado hajashika mambo vizuri. Lakini niseme hivi, whether we like it or not, si lazima mwaka ujao tarehe 10 Agosti si lazima tuingie kwa debe. Ni lazima tuingie kwa debe. Na mtu lazima aambie wananchi niliwaahidi hivi. He spoke about value addition. Umefanya nini? We never spoke about Nyota. Ndugu yangu Rigiji yako hapa. Kwa manifesto ya Kenya Kwanza ama ya UDA hakuna kitu inaitwa Nyota Fund. Kwa sababu hiyo ilikuwa mradi ilianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. It was a negotiation happening with the World Bank. My brother, friend Matiang'i will confirm to you. He was the one who was chairing the cabinet subcommittees. In fact, in cabinet for the first time, ililetwa. Ndugu yangu Rigiji anajua. Hiyo maneno ya Nyota ililetwa na Ababu na Mwamba. Unajua watu sasa imekuwa, unajua hii ni kitu hata ukiwa hapa. Kama unataka kunitumia 22,000, utaondoka hapa huko reference kweli? Ni kuweka tu kwa mtandao M-Pesa pa. Inahitaji tushinde drama tukicheza dance ati vijana hivyo tumeonyeshwa hapa. Surely have we ever seen this kind of drama of a president? Ati rais anashinda kiiba ati anaenda kudistribute
22,000 kwa vijana. Hata PS ule anaitwa Susan Mangeni, wakati ya hizo hafla akizungumza, ndio unasikia kweli huyu anaongea mambo ya nyota hii. Hiyo ingine yote sasa, hata nimeona juzi mzee Oburu unajua mzee Oburu amekuwa bunge tangu alikuta akina Martha hapo. Aliingia 1994 wakati mzee Jaramogi alikufa. Nimeona akisema ati sisi ati hatutembei, ati rais anaenda kona zote. Anaenda kona zote akifanya nini? Kwani sisi tuko na mambo ya nyota? Nyota can be done by an officer in the ministry of MSME. Kwa sababu you train the young people, alafu utawapatia, wataambiwa mta-apply kwa njia hii, alafu utaweka namba yako, utasikia kwa simu imeingia. Sasa itakuwa ati lazima rais atembee kila kona ya nchi akisema yako imeingia. Hebu yako imeingia. Hiyo ni kazi ya rais kweli? Ndio mimi nasikia kule nyuma watu wanasema kwa sababu ya hiyo uzembe. Na niseme hivi nikimalizia, hii kitu tuliweka kwa katiba inaitwa devolution. Ni lazima tuichunge sana. Tuichunge na tujue ni nini tunafanya. Serikali za gatuzi, if you are not careful, you will break this country. I've seen it's now law, imepitishwa na county ya Mombasa. Every container inatoka pale Mombasa inalipishwa $3. And most of those containers are coming up country. So county ya Mombasa, what has it done? KPA is in Mombasa, yes. But hizi dams zinapeana maji Nairobi. Siziko hapa? Murang'a, Nyandarua, Kiambu. Tukisema na sisi tuweke levy, si maji inaenda hapa Nairobi? So surely we must be careful. We must be careful what we do. Because, those containers are coming up country. Sasa hata sisi tunasema maji natoka huku kwetu, hata sisi tuweke levy. Tuseme 25 to 30%. Are we building the country kweli? Ile shida tuko nayo ni kwamba most of the things which are supposed to be devolved, serikali kuu imekatalia. So the county governments have wanajaribu kutafuta njia mbinu aina mingi. So but we must be careful what we do. Kwa sababu tukicheza kila mtu atasema mimi nitarudi pale Embu niseme hata sisi tuko na dams. Tushikane na Martha hapo tuseme watu ya Embu hapo Kirinyaga iko dams zimeanza, Machakos tuseme iko ingine pale Kitui, tuseme hii stima. Surely shall we be building a country? But let me say this. Kuna kitu kimoja ndugu yangu Rafael ametaja hapa. We must be very careful. There are some things we have normalized. Iko vitu tumefanya inaonekana ni kitu ya kawaida. Kila siku tunasoma so many billions lost. Tunasoma hiyo maneno na inaisha. Leo ukiangalia kwa gazeti inasemekana ati wanafunzi 87,000 walikuwa ghost students. Na serikali ililipa pesa kwa hiyo ghost. Ukipiga hesabu na 22, if it is 22,000 shillings, it will be close to 1.5 billion. And there are going to be ghost polling stations. Lakini hiyo tunaangalia mambo yake. But the point I'm making is, today the Minister for Education alikuwa go to make public that report at the 87,000 ghost students. Anatangaza ghost students. Lakini hajaswambia tumegundua ni nani alifanya hiyo na ako police ama anaenda kotini. Surely. So
Are we making it? We are making it. And that's why sometimes I also like what you do. You condemn these vices. But you know, it's for them. Kama sisi sasa wananchi, I think it is going to get to a point where we will begin doing what people are doing after Kibaki took over. We start affecting citizens are normalizing the abnormal. Leo tunaambia huyu ameiba hii imepotea. Surely, how can government sit pretty? Watu waende shule hata kama wako na uniform, hawana uniform, sijui nini. Jameni, we are being unfair to. We are normalizing the abnormal in very obnoxious things. This is endemic corruption. And the only way ni pale tarehe 10 mwaka ujao kuhakikisha wale wanaendesha haya mambo tunapeleka nyumbani. Thank you very much. God bless you. May our mom so rest in eternal peace. Thank you. Wake makofi. Thank you. JB Muturi.